nandi bali Pearson mwambu ndi mwana yu akali mayanje sisi nenya huru shapole ku family huti ya mai omsim bamenywa ndi bandu befwe marakaru sisi netu bila ku ndiro kino cha huwe ndi awe MC we marakaru tuti marafu esinge kuliana no kuvela kwabona kuli kibabi location ya vile ne Rusia kiongozi yewudi no for 3 consecutive years ya vile kili 15 years no no sa hichi no fuwezi kuli ya nano kwa abu wanekulu kubia hune ni balance of power ata nilianga kia abu wanoma undikenye balu hili abu wanoma litaku kabia hii no no fuwezi asia nano kwa vile kuli kusabia kwa fuwezi marakaru location ewe ne Rusia kulita no no fuwezi kuli ya nano mweshimi wa Benedict nende mai wa wakuba nano nekwe kubiosa wa nende kuhunge timu ndala mala kubine kurera kiongozi kwa menem na abu kiongozi usa alimu ambu kwenye kureyo kusukumewe niyeyo kijana mbingi ili mboni hapa na Rusia yo apama yene mwishimi wa Joseph nyongeza ambu Rusia kubi wera huu mburusia ya majority leader sayiliku mwenye weta naono sine nyambi nega waka lita kijana umbra kainale ndi mipango kimila hii kia kure rama endeleo mwodi muno na kucha kwa hakisha kwa kune ya vende equality elibu ya kawama endeleo naono kubi ya vise na woneka niseli tayari nenya kubwa sabi ndi mwenye ndi mwana wenye ndo pia sumambu malava kure revu robosi esa idi no ya marakaru location mwana kupile kure wa nilefe asante aya asante ni wakati wa kanisa sasa mwili unapoletwa mbele ya altari ni wakati wa kanisa asante sana kwa mchango wenu